Ni bahati tena. Baba. Wait, serious. Nongelea budget ni mbaya. Ni mbaya. Ni budget mmetuzomea lakini mulisahau mwananchi wa kawaida. Mimi nalilia mtu wa duka. Mtu wa duka aende ulilie mtu wa wholesale, mtu wa wholesale aende alilie serikali. Hata hiyo kile yetu inafika. Mlianza na mkate. Mkate ilikuwa gramu 500 na saizi ni gramu 400 na pato mmechazilia hewa. Mkaendelea dola, mkatopua shimo hapo katikati. Hiyo ngano hapo katikati mlipeleka wapi? Mandazi ukinunua imejazwa pressure. Yaani mmetuwania ngozi ndio tukule. Aki Kenya. Kiwinga mzikuje ni mtaro mtaro. Hiyo nyama hapo katikati mnapelekanga wapi? Serikali siku moja hata mtudanganye na samosa ya kona 4. Lollipop mchase fike mpaka takini. Ati mzikuje kolizikwisi hata haina harufu. Yaani huku simeshindwa kupanga uzazi. Marupaini silikuwa inatibu ugonjwa zaidi ya arupaini. Saizi hata itibu hata moja. Mlifanya nini hiyo mtu? Toilet paper family mzima wiki mzima ni 20 pop. Taifa ya kinyesi lizali moja 30 pop. Kenya. Ati kondo mshiriki 200 na msichana mingia box na njugu sukari mburu na simzimu ya 30 pop. Chiki lita moja ni 70 pop. Maziwa lita moja ni 120. Yani zumu ni cheap kushinda kitu ya afya. Hey! Ati sigara ni 20 pop na bangi ni 50 pop. Lakini bangi ni nono. Yani ninunua balbu shilingi ya 50 niende nikapate pili ya stima ya 500. Msichana nakulacha fia yako na sabuni ya kipande ni 80 pop. Kenya. Alafu always kukinyesha ndio kiangazi inaanza. Sema kutry. Mmeongeza bei ya mafuta ta. Mmeongeza bei ya mafuta ya petroli. Unangoja muongeze bei ya hii mafuta. Hii nao mkiongeza mtajua kukoma ni nini. Hii na tunakoma. Basic need. Aki Kenya ni kama tulirokwa. Aki ni kama tulilaaniwa. Inafaa tu tupelekwe shule. We go spell the word bahati. Tumerokwa mpaka kwa maduka. Inafaa tutupe hii TK kwenye pit. Mpaki na ua. Tumutatua na hizi mchinga senu. Yeah.